kutoka pembe zote za dunia. Hii ni Sam TV. Ni fahari na heshima kuu kwamba afisi yangu itakuwa katika jengo la makao makuu ya shirika la reli nchini, amesema Musalia Mudavadi, ambaye Rais William Samoei Ruto alipendekeza awe mkuu wa mawaziri. Nikiwa hapo nitakuwa nikikutana na mahasila kila siku, wakifika jijini asubuhi na kurejea nyumbani jioni. Nitakuwa nikitangamana nao kila wakati kusikiza madhila yao, kisha kuyawasilisha kwa mawaziri na hata rais mwenyewe, amesema Bwana Mudavadi akiojiwa na kamati ya uteuzi leo Jumatatu. Musalia Mudavadi ametoa kauli hiyo akijibu swali lake Junet Mohamed, aliyedai kuwa afisi hiyo inadunisha hadhi yake kwani iko karibu na kituo cha matatu na kituo cha treli penye kelele nyingi. Mudavadi aidha ameweza kujitenga na sakata ya Golden Bag, ambapo shilingi bilioni 5.6 ziliripotiwa kuporwa, akishikilia kuwa ni yeye aliyezima alipoteuliwa kuwa waziri wa fedha mwaka 1993. Musalia Mudavadi ameweza kusema kwamba ripoti ya uchunguzi wa sakata hiyo iliyoongozwa naye Jaji Samuel Bousiri haikuweza kumuhusisha na madai kwamba aliweza kuhusika katika uporaji wa shilingi bilioni 5.6. Aidha, Musalia Mudavadi pia ameweza kujitenga na sakata za Anglo Leasing na ununuzi wa ardhi ya makaburi katika kaunti ya Nairobi. Musalia ameiambia kamati ya uteuzi inayoongozwa naye Spika Moses Wetangula kwamba wahusika katika sakata hizo walishtakiwa na mmoja wao hakuwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Pia Mudavadi ameyakana madai kuwa alinyakua nyumba ya iliyokuwa baraza la Nairobi katika mtaa wa Good Lay, iliyokuwa tume ya kupambana na ufisadi ilitumia habari za kupotosha kunihusu na madai ya unyakuzi wa nyumba ya Good Lay, amesema akijibu madai ya Opiyo Wandayi. Hadi sasa hivi familia yangu ingali inalipa kodi ya nyumba hiyo kwa serikali ya kaunti ya Nairobi, na nyumba hiyo ingali mali ya umma, akaweza kuongezea Musalia Mudavadi. Awali Bwana Musalia Mudavadi aliwaarifu wanachama wa kamati hiyo kwamba ameweza kujiuzulu kama kiongozi wa chama cha ANC japo angali mwanachama. Ametaja dhamani ya mali yake kuwa ni shilingi bilioni 4. Na kabla ya kikao hicho kwanza, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alifafanua kuwa wadhifa wa Musalia Mudavadi kuwa mkuu wa mawaziri ni halali kikatiba. Wiki jana wabunge wa Azimio la Umoja wa Kenya walioji uhalali wa cheo hicho, kwani walisema kwamba katika katiba ya Kenya hairuhusu cheo cha chief cabinet minister. Zidi kupiga subscription hiki ni kituo chako nambari moja cha Sam TV kinachohakikisha kwamba kinakupea matukio hivi punde. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin, usije ukapitwa na habari kwa kukosa kupiga subscription, na rejea na matukio mengi zaidi kutoka pembe zote za dunia. Hii ni Sam TV.